Miliki fikra za uwana au za kuwa mwana au mimi miliki fikra za kuwa mtoto wa Mungu. Mitazamo, kuwa na mtazamo wa kuwa na kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Hii ni fikra za kuwa juu. Haya ni mambo ambayo yanakutengenezea mtazamo wa kuwa juu tu. Ukishamiliki mtazamo wa kuwa mwana, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, nao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa wewe ni mtoto wa Mungu. Ukishakuwa mtoto wa Mungu, Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye neno linasema mioyo ya wafalme iko mikononi mwake, anaweza kaigeuza huku na huku kila anapotaka. Yeye ambaye neno lake ni sheria, akisema, Biblia inasemaje? Anaua na anahuisha pia. Yeye ambaye ni mtetezi wako, yeye ambaye amesema wewe ni mboni ya jicho lake. Ukishakuwa na huo mtazamo kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, hauwezi kuogopa. Jihakikishe, jijenge, jitahidi kuweka huo mtazamo, yani mpaka uamini wewe ni sehemu ya maisha yako, yani iwe imekukaa, isiwe kutafuta tena, iwe ni sehemu ya maisha kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Mwaka huu usiwe na mtazamo wa ukata au mtazamo wa kimaskini, wala usiongee kimaskini, ongea kitajiri, ongea kupata. Sasa Biblia inasema hivi, kila aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Sababu unapotamka na unatamka sawa sawa na neno la Mungu, sababu kwenye Biblia inatuambia kwamba na Mungu wangu atawajazeni vyote mnavyohitaji kwa kiwango cha utajiri wake yeye katika Kristo Yesu, katika utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. Kwa tunavyo sio kwa sababu ya sisi tunavyo kwa sababu baba yetu anavyo. Mungu ni baba yako. Sasa Zaburi inatuambia, Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa kila kitu kilichoko duniani ni cha Mungu. Pesa ni za Mungu. Kila kitu, anasema nchi na wote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Ila pia Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Kwa kila kitu cha Mungu sisi tunakirithi. Ukiona sina, unajua sijakitaka. Au naweza nikadhani nakitaka ila uhitaji wake hujafika. Uhitaji ukifika kitakuja tu. Yaani naweza nikaamka sina hata 100 ndani. Ni kwa sababu siku hiyo ile hata ningekuwa siwezi kuifanyia kazi. Yaani kwa siku hiyo haihitajiki. Siku itakapohitajika kuna namna itakuja. Ni vitu vya kujijengea. Kwa nini? Kwa sababu wanaoshindwa huwa wana focus, wanaweka umakini na kujali sana wanaoyapitia badala ya kujali kule wanakoelekea. Kwa hiyo mwaka huu usiweke mawazo yako kwenye yale ambayo unayapitia, weka mawazo yako kwenye kule unakoelekea. Usiweke mawazo, usifocus sana na yale unayopitia, usifocus na magumu unayopitia, changamoto unazozipitia. Weka fikra zako, weka mtazamo wako, weka umakini wako kwenye kule unakoelekea. Wana wa Israeli, Hesabu sura 13, wale wapelelezi walipoenda kule, wanaleta habari, Biblia inasema walileta habari mbaya. Sababu walipoenda wao, badala ya kufocus na wanakotakiwa kwenda, walifocus na eneo wazunguka. Wanasema tukaona wale watu wanakula watu ni majitu. Joshua na Caleb wana fikra tofauti, wana mtazamo tofauti. Wanasema wale watu ni mkate kwetu. Kwa sababu walitafsiri kutoka kwenye neno la Mungu. Wao walikuwa wanaangalia wanakokwenda. Mungu alishasema nimewapa nchi mtaimiliki. Aliposema nimewapa nchi mtaimiliki, automatic alishaweka uwezo wa kuingia. Aliposema ninawatoa kwenye nchi ya utumwa Misri na peleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, akisema ninawapeleka, maana uwezo wa kuwafikisha tayari upo. Haijalishi kilichoko, ushindi upo. Swala la ninyi kutembea na kuhakikisha mmefikemo. Mtashindaje? Hiyo ni ya kwake. Sasa wale walio focus kwenye yanaowazunguka waliishia jangwani. Wale walio focus kwenye wanakoelekea waliingia. Ndio maana Joshua na Caleb pekee ndio walioingia wakati watoto wazima waliotoka Misri. Kwa sababu wao walisema ile nchi tutaingia na tutaimiliki. Sababu walikuwa wanaangalia wanakokwenda, so yaliyowazunguka. Mwaka huu kataa kuangalia mambo yanayokuzunguka. Yaani kataa kuangalia zile negatives, yale mambo hasi yanayokuzunguka. Usiweke umakini wako hapo, usiweke nguvu zako hapo. Weka fikra zako kwenye kule unakoelekea. Acha kuangalia pale ulipo. Anza kuangalia pale unapotaka kuwa. Utakaposikiza kuyashika na kuyafanya, anasema utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Mwanzo 13, Mungu alimwambia Ibrahim, nimekupa nchi hii ili uirithi, si ndio? Anasema toka wewe katika nchi yako na uzao wako, Mwanzo sura 12. Uende katika nchi nitakokupa, nitakuagiza uende. Huko nitakufanya kuwa taifa. Utakuwa 1, 2, 3. Akaenda mpaka akaingia nchi ya Kanaani. Ile hakuimiliki mpaka alipoitazama. Biblia inasema Ibrahim alipokusha kutengana na Lutu, Mungu akamwambia inua macho yako, angalia kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Kwa kadri utakavyoona ndivyo nimekupa. Kwa haijalishi uko wapi saizi, usitazame ulipo, tazama unakotaka kuwa. Ukitazama unapotaka kuwa, kuna nguvu inaachiliwa ya kukuchukua na kupeleka kukusha pale ambapo unataka kuwa. 7:18 hadi 19 nasemaje? Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Unapoacha kukumbuka mambo ya kale, anasema atafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hiyo ni kanuni. Mwaka huu usikumbuke ya nyuma. Anasema usiyakumbuke mambo ya kale. Kuna mahali ulikwama, kuna magumu ulipitia, usiyakumbuke hayo, sababu ukiyakumbuka yanakukata safari yako, yanakuondolea ule uwezo wa kusonga mbele, yanakuondolea ile morali ya kupusha, yanakuondolea uwezo wa kuendelea mbele. Anasema usiyakumbuke yale kale. Anasema unapoacha kuyakumbuka ya kale, anatengeneza njia jangwani. Maana hata mahali ambapo hapafai, hapastahili kuwepo au kuzalisha kitu, kwa sababu tu una focus na kule unakoelekea, hauangalii nyuma, hauangalii ya kale, hauangalii ulipopoteza, hauangalii ulikoanguka, hauangalii ulikoharibu. Ukifocus na yale ya mbele, huku kimwamini Mungu, anakutengenezea njia hata ambapo hakuna njia. Wana wa Israeli, Biblia inasema walikumbuka masufuria ya nyama ya Misri. Wakaambia Musa, umetuta jangwani ili tufe. Hawakuwa na focus na wanakoenda, hawakuwa na focus na walikotoka. Na ile kitu iliwatesa sana. Walipokumbuka masufuria ya nyama, wakaambia tupe nyama. Mungu akaambia nitawapa nyama, ila mtakula mpaka zitawatokea puani. Mungu aliwapa nyama, lakini walikufa wengi sana kama adhabu, kwa sababu walikuwa nakumbuka. Shida wana wa Israeli ni kwamba walikuwa nakumbuka ya kale, yanawafunga miguu. Ilifika mahali mpaka wakasema kwamba tumchague mtu badala ya Musa ambaye atatuongoza kurudi wapi? Hata hawazi kwamba kuna bahari tulivuka, tukirudi tunavukaje? Hawakuwaza. The moment unaendelea kukumbuka ya kale, yanakuslow down, yanaondoa speed yako, yanaondoa mwendo wako, yanakufungia milango. Anasema usikumbuke mambo ya kale. Ukisahau mambo ya kale, anakutengenezea njia jangwani. Aliwalisha mana kwa miaka 40. Just imagine. Lazima uwe na mtazamo fulani wa kimungu. Wewe fikiria, wako jangwani, hawalimi, hawaweki akiba. Shida ni kwamba ukiamka asubuhi hamna kitu ndani na hauna tamia, tunachanganyikiwaga. Ila wale jamaa Mungu anatengenezea fikra fulani. Aliwaambia hivi, hata chakula kikija, mana ikianguka, msichukue kinachobaki, chukua kinachotosha kwa siku hii. Ndio maana ukisoma Biblia ni kwamba aliyekuwa anaokota kingi hashibi mpaka kimeisha. Anakula kikisha ndo anashiba. Aliyekuta vichache akila anashiba pia. Na akiamua kusema kwamba ngoja hata kama sijashiba ngoja niache ili niweke cha kesho, kinachacha. Ila ikifika Ijumaa wako wanaokota mpaka cha Jumamosi na hakiharibiki. Mungu alikuwa anafundisha mwanadamu uwezo wa kumtegemea yeye 100% kwenye maisha yake. Kwamba unaweza ukalala hauna chochote, ila unaamini kabisa kwamba mimi kile kitu cha kwangu kitaenda, sababu Mungu anataka tumtegemee yeye, sio kitu kingine chochote kile. Na alikuwa anawafundisha sana namna ya kumtegemea yeye peke yake. Ndio maana alikuwa anawaambia msiogote zaidi ya cha siku. Ili tuwe juu tu, lazima tumweke Mungu mbele, na Mungu ajue kabisa 100% kwamba kwa huyu hapa nikitoka maisha yake yameisha. Unajua Mungu anatujua mioyoni. Ukishajenga huo mtazamo, anakuwa hata hana shida. Hata akikupa milioni 20-30, anajua kabisa hutazitegemea zenyewe. Mungu akishaona wewe umemfanya kuwa kila kitu kwake na unamtegemea kwa 100%, haoni shida kukuletea kitu chochote kile, mtu yote yule kwa kiwango chochote kile. Anajua kwamba huyu hata nikimpa hiki, bado hata kiangalia hiki, hata atanitegemea mimi. Hata kama atategemea hiki, ila atategemea hiki katika mimi. Mungu anaweza kukuletea watu uwategemee katika yeye, kwamba najua Mungu atawatumia wao kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo nikiwatazama na mtazama Kristo ndani yao kwa ajili ya maisha yangu. Ndio nasema kwamba katika kila kitu mkiri yeye. Anasema nawe wala usitegemee akili zako, katika njia zako zote mkiri yeye naye atanyosha. Kwa nini nasema uwe na moyo wa kuwa juu tu? Kwa sababu moyo wa mtu ndio unaoamua au unaotegemewa kwa kile mtu atakachokipata. Moyo wako ndio unaoamua wapi uwe, wapi ufike, sio kitu kingine chochote. Ndio maana Methali 4:23 inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo moyo ndio unaoamua wapi unapokuwa. Kwa nini nasema usiangalie ya nyuma? Sababu Mungu hataenda kuuliza ya nyuma ili akufikishe mbele. Mungu haangalii past experience yako ya maisha ya nyuma. Haangalii mikwamo uliokuwa nayo, haangalii changamoto ambazo ulizipitia ili akufikishe ambapo unataka kufika. Haangalii mahali ambapo mtu uliharibu. Yeye anaangalia yeye na wewe, moyo wako unavyokuwa kwake. Moyo wako unaamua kwa wewe. Angalia fikra na mtazamo wako wewe ni wakuwa wapi. Maana yake ni nini? Kwenye ile andiko, acha kuongelea experience zako, anza kuongelea expectations zako. Usiongelee yale uliyoyapitiaga.
Anza kuongelea yale ambayo unayatarajia. Anza kuongea matarajio. Tamka, ongea matarajio yako. Kwa lugha nyingine ni kwamba yaliyopita yasikushike moyo wako yakakumiza moyo, yakakuharibu. Angalia kule ambako unaelekea. Anasema usiangalie mambo ya kale. Ili nini? Angalia unakoelekea, ili nifungue njia, nitengeneze njia jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa moyo wako ujawe na matarajio yako, usijawe na mambo ya nyuma yaliyopita yakakutia shida. Usitawaliwe ndani yako na namna ulivyoshindwa huko nyuma, namna ulivyopoteza huko nyuma, namna ulivyoharibu huko nyuma, namna ulivyoanguka huko nyuma, namna ulivyolia huko nyuma, namna ulivyokataliwa huko nyuma. Anza kuongelea matarajio yako. Moyo wako ujazwe na shauku za kule unapotaka kuwa. Biblia inatuambiaje? Yesu alipotazama ule utukufu utakaokuwepo na aina ya maisha baada ya msalaba, ndivyo Biblia inavyotuambia kwamba alidharau aibu, akaupuzia msalaba. Kwa nini? Yaani ndani yake ana shauku. Kwa nini? Sababu ya utukufu. Sikiliza, utakuwa juu tu wala utakuwa chini, ila haya mambo yafanye yawe sehemu ya maisha yako, yawe experience yako, yawe sehemu ya kwenye mzunguko wa damu yako, yawe ndivyo alivyo. Sikiliza, haya maisha hayaangalii ulisoma haujasoma, una connections huna connections, hayaangalii si ukoje uko, yanaangalia kuna mambo yenyewe, kuna ule uwezo wa kimungu uko ndani. Ukishakuwa nayo yanatufukua ule uwezo wa kimungu. Ndio maana nasema atatengeneza njia jangwani na mito ya maji nyikani. Kwani pale ambapo unaachana na yaliyopita, una focus. Ukisha focus na unaona kuelekea, kuna alternative.